Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Leo katika video hii nitakwenda kufahamisha jinsi ya kuweza kuconnect Google account yako katika browser yako ya Chrome ukiwa katika kompyuta yako. Watu wamekuwa wakipata tabu sana, mtu anatumia Google account katika simu yake na baadaye anapata kompyuta anahitaji kuingiza ile Google account kuweza kutumia ile Gmail yake ndani ya kompyuta yake, lakini anashindwa jinsi ya kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo video hii nitakwenda kufahamisha hatua kwa hatua jinsi ya kuconnect Google account yako na kuweza kutumia ndani ya kompyuta yako ukiwa tayari upo nayo hiyo Google account na password yako unaifahamu. Kwa kufungua browser ya Chrome, kama mimi hapa tayari nimefungua browser Chrome, na utakapofungua browser yako ya Chrome itaonekana tofauti na yangu, kwa sababu yangu kwa sasa tayari ina account takriban 4 ambazo nazitumia. Maana yake tayari mimi Google Chrome naitumia toka hapo mwanzo na account zangu hizi 4 zote zinafanya kazi ndani ya hii browser Google Chrome. Kwa yako wewe, kwa vile ndio kwanza unaanza, basi itakuwa ni tofauti. Kwa uta click katika hii icon ya plus hapa ambayo inasomeka add, utaletwa katika page inayofuata ambayo ni hii kuweza kuset up your new Chrome profile. Ama kama hutoletwa katika sehemu hii, basi moja kwa moja utaletwa katika sehemu hii na utaendelea na hizi hatua ambazo zitafuata, ambapo hapo utahitajika kuja kuclick katika hii button ya blue kuweza kusign in. Na ili kuclick katika hii button ya blue, maana yake wewe tayari upo na email yako unaifahamu na pia upo na password unaifahamu ya hiyo Google account yako. Kwa uta click hapo katika sign in, utaletwa katika page inayofuata. Ndani utahitajika kuandika email address yako ama utahitajika kuandika phone number ambayo ulitumia kuweza kucreate Google account. Kwa hapa nitaandika So hii ndio email address yangu ambayo naitumia katika Google account yangu, nimeiandika hapa. Kwa hiyo na wewe utaangalia hiyo Google account yako unatumia email address gani, utaiweka hapa. Na kama huna Google account yoyote, basi una uwezo wa kuja create account kwa kuweza kuclick link hii hapa na kupelekwa ndani ukaweza kutengeneza account kwa mara ya kwanza. Na tayari nimefahamisha jinsi ya kuweza kutengeneza Google account katika video ambayo imepita. Kwa una uwezo wa kuclick katika link hapo katika description nimekuwekea na kuweza kwenda kuangalia hatua kwa hatua jinsi ya kufungua Google account katika kompyuta yako. Then uta click next. Baada ya kuclick next, utaletwa hapa sehemu hii unayotakiwa utie password. Kwa hiyo kama email yako unaifahamu na password unaifahamu, hiyo password utaweka hapa ya Google account yako. Kwa mimi nitaweka password yangu hapa. So kama password itakuwa ni sahihi, uta click next na utaenda kupelekwa sehemu inayofuata. Kama itakuwa sio sahihi, umekosea password, basi utaweza kurudishwa na utaletwa ujumbe kuwa password sio sahihi, utahitajika kutia password sahihi. Lakini mimi password niliyotia ni sahihi, kwa hiyo tayari Google Chrome yangu hii hapa nimeshaweza kufungua. Hapo utahitajika kuweza click hapa katika button ya yes, I'm in ama no, thanks. Na hapa kuna vitu vingi ambavyo umeletewa kama vile bookmarks, autofill, extension, history and more. Sometimes unatumia kompyuta yako na unatumia simu. Kwa vyote hivyo unahitaji viwe vinafanya kazi pamoja. Maana yake nini? Maana yake kitu ambacho utakifanya huko katika kompyuta, ukija katika simu yako uweze kukipata, kama vile bookmarks ambazo utakuwa umebookmark katika Chrome ambayo inapatikana katika kompyuta yako. Hata ukija katika browser yako ya simu, basi unaweza kuzipata hizo bookmarks zote ambazo zinatoka katika ulipokuwa ukifanya kazi na kompyuta. Kwa hiyo unaweza kuclick hapa katika yes, I'm in, ama unaweza kuclick no, thanks. Manake katika kompyuta vibaki katika kompyuta na katika simu vibaki katika simu, visiwe na mwingiliano wowote. Wacha sisi tu click yes, I'm in. Then baada ya hapo tayari Google Chrome yako hii hapa imefunguka, na hapo utahitajika kucustomize hiyo profile yako, kuipa rangi. Kwa hiyo utachagua rangi ambayo unaihitaji, unaipenda. Kwa mfano mimi nitachagua rangi hii hapa, then nitaweza click done. Got it? Tayari hapa kama unavyoona browser yangu ya Chrome imefunguka na nipo katika Google account yangu. Ukiangalia hapa ukiclick unaletewa ile Google account yako, tayari ipo connected na browser yako ya Chrome na tayari kuweza kufanya kazi zako na kuweza kufanya shughuli zako mbalimbali ndani ya kompyuta yako, na vitu vyote vitaweza kuhifadhiwa katika Google account yako vile ambavyo utainteract na Google account yako. Unaweza kuingia katika Gmail hapa, ikafunguka Gmail yako ya hiyo Google account yako na ukaweza kuona zile email zote ambazo umetumiwa katika hiyo account yako ya Gmail. So
Tayari hapa mimi naona kuna just ni email moja tu hii ambayo ninayo kwa sasa, kwa sababu sio muda mrefu nimefungua hii account ya Google. Kwa ndio maana unakuta hamna email nyingi, lakini baada ya muda zitakuwa zinajaa hapa katika hii Gmail yangu. Kwa hiyo sasa hapa tayari wewe kwa ajili ya kufanya kazi zako ndani ya Google Chrome. Asante sana, natumai umeweza kujifunza kitu hapa. Na tayari sasa hivi nikifungua Google Chrome, umeona tayari account zimeongezeka, na kuna ile account ya Ibrahim Hafiz ambayo nimetoka kuiconnect na browser yangu ya Chrome muda sio mrefu. Kwa utakapoingia tu hapo utachagua Google account gani ambayo unahitaji kwenda kufanya nayo kazi. Kama mimi hapa nitachagua hii, nitaletwa katika profile yangu, katika ile interface yangu ya hii Google account ya Ibrahim Hafiz, na nitaweza kufanya mambo mbalimbali ndani ya hii account yangu ya Ibrahim Hafiz. So usikose video inayofuata, tutakwenda kufahamishana jinsi ya kuweza kutuma email kutoka katika account yako na kumtumia mtu. Ni rahisi sana kuweza kufanya hivyo. Asante sana, share na wengine wapate kujifunza. Subscribe my YouTube channel kama bado hujasubscribe. Tukutane katika video.